Yeah, yeah. Konnichiwa. Asayaka. Konnichiwa. Asayaka. Konnichiwa. Asayaka. Ukisia step naanza hivyo. Jua tuko pale Tokyo. Japan kabisa. Yes. Najua tuliambia watu. Tunaenda mbali. Sisi isho yetu atuwezi pia fanya pale. Atuwezi shida mahali moja kama mifugo. Kwa ni sisi building? Alo. Wewe. Alo. Tuko wapi? Tuko Tokyo, Japan. Tumekuja kufanya nini pa mze? Tumekuja kukunywa mkojo wa Firauni. A.K.A. A.K.A. Changa. Yes. Yeah, man. Episode ingine ya Off Rada. Na mze Bora. Na Sosoria. Yeah, man. Mambo imekalia? Mambo imechemka. Hai. Unaonaje hapa vile mambo watoni wafupi? Hai, watu ni wa shotgun kabisa. Hapa hivi. Hapa ni ile katumani. Hapa watu ndugu yangu, kila mtu anatembea na vitu vijiti ya kwenye namna hii. Imagine ulete wa Sudanese kama, sa Sudanese kama 30 hapa. Eh. Watakuwa na nyoa watu kila siku kwa town hivi. Hapa watu wako busy. Japan. Mzee, umesema lazima tutoke na nini hapa? Hapa paka tutoke na motoka moja nyora. Hapa paka tuchukue kama V8 6 slide. Yes. Na ma probox kama 11 6. Alafu tukuje huko Kenya tuwauzie kabisa. Mambo imechemka hapa. Lakini mzee, mambo imekuwa mingi. Umeona Jacob? Mama. Anajua kufanya evidence. Ule ni master. Ule ni evidence. Ah, ule ni master. Evidence. Lorry. Kanta. Iko mpaka hivi. Kanta. Tena ni kama ni FH. Ni kama ni FH. We. Mzee, mpaka naona kina jalango ambe wamebeba kabisa evidence. Wamebeba jalango lako wamebeba street number 24, box number 24. Me? Eh? Hiyo petition itakula. Eh, itachemka kotini kesho. Ay, ay, ay. Baba. Mwanaje mambo? Eh, baba ni kama ni master wa evidence. Eh. Lorry. Lakini anyway, acha tu. Box, my box, my box na wanazipiga numbers. Yuko na number plate number 1 2 10 86 37. Yes, man. 38. Tena. Kanta muziki, yani ile electric minimaliza ni. Ni kanta. Wale wa jamaa wafuasi walirauka huko. Ndio alifika mbele. Saa 12 baba amekuja saa 6. Hai. Tena wakatoka hapo. Ati tena jaji aseme ati ame confuse boxes. Evidence number 1, the police backup. Number 2, wake up. Number 3, bongo toto wewe lakini. Hai. Hapo imechemka hapo. Lakini ngoja tuone. Halo. Tuone baba na tuone pia majaji vile watasema, na hiyo maneno iko kotini. Lakini pia nasikia watu upande ya pili, upande ya boda. Yes. Wameweka defense kabisa. Watakuja wamezibeba na mawili baruka kabisa. Sasa wao wamekuja kuleta solution ya kudissolve hiyo mabox. Hai. Mkirusha box number 1 wanatupa solution. Solution 2 na dissolve. Hai. Alkaline. Mama. Na ntoje ile alkaline na ila catalyst ile ya kufanya reaction mambo iende mbio. Hai, wewe ni kama ulisoma kwa dish. Ah, ah, catalyst mzee, yeah. Wacha nikufunze mzee, hujajua catalyst ni kitu ambacho inafanya process inakimbia. Eh? Yaani inaharakisha maneno. Eh. Inakimbiza process inakuwa mbio hivi. Yeah, catalyst. Ni university gani? Ah, Gwenka. Oh, pale Gwenka. Sili pale Gwenka. Eh, mnasema mko juu ya unasema ukisikia kidogo kidogo unasikia. Hello, unasikia? Tena mnatoka mbio. Tena bushilia. Tena mnaacha vitabu. Hapo inachemka. Yes mzee. Yes please. Lakini mambo ni mingi mzee. Mambo imekaa poa. Hai. Leo na umeniambia uko na umbea. Hai. Umeona stories za umbwakni. Kuna mama nimeona mahali. Kuna mama amesema ukicheat ufai kupigwa. Ati cheating. Ile atumepiga mtu mwingine hali. Eh. Ati kwa bahati mbaya. Hakuna mambo ya bahati mbaya kwa kupigana na Alem. Lakin, Alem. Sasa mama anasema. Lakini zamani mimi nilikuwa napiga na Alem kwa bahati mbaya zamani. Eh? Ile accidental. Accidental. Patana na mtu. Najipata niko kwenye dental. Najipata uko Alemesha. Alem. Sasa ule mama anasema ukipigana Alem na ukuje uexplain vizuri useme ilikuwa. Sasa ni mama apigwa Alem. Yes. Alafu akuja aambie mzee. Eh. Akuja amwambie nimejana nimeteleza kidogo mama. Kwa moja. What? Chot the chot. My friend. Your friend chot the chot. Hi. Chot. Sasa ukuje uexplainia mama vizuri.
mwambie nilifanya hivi hivi. Sasa mama explainie mzee sasa. Sasa mimi niko hapa. Hebu sasa imagine mimi sasa ni mzee. Yes. Sasa explain. Sasa mimi leo nimetembea huko town nini kapatana na jamaa amekaa mpiga mizuri kabisa. Alikuwa amepiga uso yake mekaa kabisa amenyoka handsome boy. Kama buga. Uh-huh. Yaani kwanza anakuambia ni karibu akukaribia. Jua hizi kukuambia ni handsome kukuliko anakuambia. Alikuwa akapiga mistari. Kaniambia twende hivi nimtembeze sijui kuna mahali tunafaa kuongelea meeting fulani. Yaani akanichorea. Akanipiga ile kitu aitongo mchoro. Akanipiga program moja safi. Nikakubali nikafika. Sasa wacha niende tukunywe chai. Tumesema tufanye maneno. Unajua anamwambia tunaenda kunywa coffee. Yes, amwambii mambo yale. Amwambii kwanza analeta na Angolia. Analeta na Angozita. Angozita pale. Yes, kwenye sulubu. Kumbe hii maneno ikaenda. Nikajipata kwa kitanda. Kimchezo tu. Na Ngozasio simerufu hivi. Na Long Nation iko outside. Aya. Hai. Aya. Lakini, sikujua. Ulifika hapo. Masikia maze. Sasa mimi nimekuja hapa kukuambia. Nimeumwa alem. Imeumwa. Nimepigwa one shot. Tazama maze naomba msamaha. So usikuwe na hasira. Nimekuja tu kukuambia pole pole. So ichukue pole pole. Yes maze. Sasa mama amesema yule uki explain hiyo vizuri hivyo ufai kukasirika. Tena usianze kupiga watu mapanga. Tena unaanza kuuliza wapi? Wapi huyo jamaa sahihi? Nimesalimi. Piga risasi. Piga risasi. Usianze. Wewe ndio unasema hiyo ni yako. Unanipata? Hiyo ni maoni yako. Mama ana explain. Kwa hivyo take the explanation positive. We are not in that business. Sawa mzee. Hello. Sawa mzee. Hello. Uliza huyo mama atakwambia. Nitakuita. Ah bana. Tukirudi Kenya. Hello. Tukitoka Japan tukirudi Kenya nitakwambia. Hiyo. Yes, fanya wewe na watu huko kwenu gwenka. Umesema hiyo kazi ufanye. Hiyo mistiko kwa hiyo business. Fanya akili. Fanya akili dubi yangu. Ati. Unataka biashara wewe huko. Hiyo ni ya hawa watu wanakupatia story na watu wa kwao. Yes mzee. Yeah yeah. Na pia wakwenu kama mnafanya. Kwa hivyo mama akikwambia ameumwa wapi? Mimi sahi. Yes mzee. Saa ngapi? Sahi Japan, sahi wakati Japan. Sahi na dakika moja. Sahi na dakika moja. Eh. Yes mzee. Sahi na dakika moja. Yes mzee. Wacha kumu wale. Mama tu anipigie simu. Aniambie sijui iko mtu, sijui nini. Namuambia tu naona hiyo gate yangu. Andika hapo. Kutoka upande nje. Cheza hapo nje kabisa lakini ndani nisikukute. Kama unataka kwenda binguni haraka raka. Ingia nda. Kuja sasa upande ndani. Mimi mambo ya Alem, unajua Alem kwangu. Yes mzee. Alem. Ni personal. Alem ni spiritual. Alem. Kwangu. Mimi hakuna kitu kinaniliza hii dunia. Yes mzee. Kama Alem. Hai. Alemisha. Alemisha. Ati kwa unakunjia mtu mwingine sura vile unanikunjia. Wacha. Ati pia mimi na vile mimi na yeka ile position. Position. Ango. Angodita. Angodita. Angolia. Acute angle. Acute angle. We. Ati pia kuna mtu mwingine amesikia hiyo. Alipiga tena wewe. Wewe songo kelanga. Hello. Kwenye kwa nina sema hiyo mzee? Yes mzee. Manake unajua sasa ile tuko kwenye hiyo maantari. Maa? Hiyo itaitongo area. Maantari. Yes, yes mzee. Na kufungukiaga na kuambia mambo ingine. Oh, kwa hivyo wewe pia utaenda huko tena ufungue mfereji. Tena uanze kuambia watu mambo ingine. Tena uanze kuambia hata mzee. Tena mzee. Anapiga kandururi. Ati kuna venye mzee. Ati kuna vile mzee. Ati ana. Ana. Unanipata? Mnipata? Unipata. Halo. Wewe ukibuzo ali. Wewe kaa tu hapo. Usijani kwanza. Maana hapo siko nyumbani. Ati mzee. Unaenda mbinguni. Mzee, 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 umenimaliza leo. Umenimaliza. Ati mzee mzee. Ah, akipiga anapiga tu. Tena wale maadui tena nitangaze uniweke pale kwenye billboard ya mjini habari ya sahi. Hapana. Halo. Utani halo. Na huko China kuna joto? Hapa sijui AC hapo. Japan, hapa Japan hapa.
Jotola. Jotola likaina kula. Kesho turudi Kongo. Waja turudi Kongo kesho. Kesho, kesho tunaenda Kongo. Kesho tutatoka hapa. Hapana. Joto tena tukupe na joto. Wewe. Hai. Lakini mzee. Mambo mechanga. Nimekupata. Bwana analeta hiyo mambo ikiwa personal. Sio yangu. Walakini mimi naambia vile mambo. Lakini umesema asikutangaze. Unajua, unajua. Yaze mzee. Iko si. Sitaki kusema ni lini. Nilikuwa nimekaa siku moja na mama. Yes mzee. Sitaki kusema ni mama mgano. Unajua mimi ni mtu wa mama wengi. Yes mzee. Sasa? Yes. Siku ingine mama kaniambia. Yes. Alikuwa amenitafuta saa 9 usiku nini nini. Yes. Simu ingi mara DJ alienda na simu yangu nikaleta masinema mingi ya Kikongo. Yes mzee. Sasa juzi kesi kaenda kaenda ikarudi kaingia head. Mara Supreme Court katupo nje hiyo kesi na nikawapatiwa plea. Kambo. Free. You are a free, free man now, but don't repeat the crime. Bas. Nikakubali. Sasa nikawa kwenye pita pita zangu mama kanambia ile mambo ya sao pia wewe siku moja utafanya ile mambo nikamwambia tafadhali. Tafadhali. Wacha kunitisha. Ukitaka kuweka binguni. Wewe anza kuniambia tena utapatiana ale kwa jamaa mwingine. Ati sijui nini. Ati repeat. Unajua iko vitu vingine we can share. Yes mzee. Kama gari. Yeah. Guo. Dining table. Yes, mzee. Lakini ale. Hai! Tena apatana na kiuno moto. Kama nilitimua ule. Kwa sababu aligusisha watu wengine ale. Alambisha utasali? Tena. Hai! Tena mpi. Ya sai. Napiga risasi. Na ndio inakula. Na sisi ndio manyota wa kisai. Sisi ndio tunakula. Kisai. Sisi ndio tunakula sai. Sai. Sisi ndio tunakula sai. Hai! Ona vile umesweta hapa. Bro, sini Japan, bro. Sasa ndio. Wewe, buri sasa show show. Mimi kan show ndio sui. Nipe ndio ipi kwa nini? Kanchiwa. Chao za hot towel. Hot towel ya. Hapa Japan bro tusirudi. Lakini hapa. Sasa najua tena tumekuja hii pombe ya free. Roja pombe ya buri ni mbaya. Tutakofia hapa. Turudi tu nyumbani ndio. Turudi. Sika turudi nyumbani. Kesho tunaingia Kongo. Kesho tunaingia Kongo. Kesho tu ni ya Kongo. Watu wetu wa Kongo tunakuja. Bas, tunakuja Kongolia. Yes mzee. Pale wanaitanga wa Kongoman. Wa Kongoma? Batoto. Batoto ba Kongo. Mimi nakuja ukule kupeka. Niko mama mmoja huko Mkongo. Yes mzee. Anaitwa Nono. Ako Kongo. Anaitwa Nono, da Nono, da Nono. Da Nono. Eh, anaitwa sister wa inchi. Yes mzee. Yes, please. Asante. Yes. Waje ndio Jotola. Eh? Wewe umeisha. Na kusema asante, unajua sasa maybe atujui. Konsha na, wewe. Asante. Ah. Chua. Tunaenda tu hapo Angolia. Yes mzee. Yes please. Lakini mambo imekuwa mengi. Kwa hivyo hiyo mambo hiyo mama umekataa. Wewe mambo ya ale usiingie hiyo mambo inakuwa personal. Yes mzee. Tena mzee nikuulize. Yes please. Tena unaita DJ club yako. Tena utaki kumlipa. Bana. Pia pia wewe pia sasa usichange masinema. Nisikilize wewe ni mtu uko na akili. Yes mzee. Banki nafunguliwa ngo lini? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday mpaka saa 6. Bas. Yes mzee. Sasa huyu DJ alitaza ngoma Friday. Yes mzee. Ah? Yes. Amemaliza show yake Saturday asubuhi. Yes mzee. Wale watu walikuwa wanacheza nao muziki wote wanalala mpaka saa ngapi? Mpaka ai mpaka saa 8. Na wengine wao walikuwa mabanka. Eh sasa sasa ikifika hiyo magidha? Yes mzee. Ikifika hiyo magidha? Yes mzee. Inabidi watu payment zote zinaruka lini? Monday. Sasa tu kijana alikuwa ameomba flows. Oh, alikula hivi? Eh, lakini sasa jana ni kama alikula mahali gamu. Oh, akalipuka. Akalipuka, akasema twende kasavera tukute hao. Tatuambia sisi kitu gani? Leta pesa. Leta pesa mani uwe moto. Beba hii machine. Sasa na ubebe mixer ya watu tumeza 400,000 kwa sababu mmeo ya 50-35. Halo. Kijana sutie heshima. Mixer pesa ngapi? Nusu milioni. Juu ya pesa ngapi? Tena anarudi anasema. Yes mzee. Anakuja sasa ile DJ anacheza. Azime kabisa. Azime kabisa. Manake pale ni watoto wa primary wanakuanga hapa atawapiga mango. Tuna atuko wale makanyama. Wale kwanza ule mama. Wamshiki pale angozi. Tajua kuna ule mama ule anaza mshika tu hapa mwili hivi na mkono. Tena usinishike. Na unamwona ni DJ Bash. Slim ako kama mimi sasa mara mbili. Hai! Akapatana ule mama ule bonza. Amuinue hivi. Amukunywa kama yogurt. Nafanya hivi. Usijichoche.
Ile biashara imetekezwa na mamilioni. Sasa wewe unadai pesa kidogo na kuja kusema utaua moto. Lakini alisema ni pesa yake. Ni sawa. Hata wewe unadai watu wangapi? Ushaifanya wewe umeshaifanya corporate event. Na nyingi. Nalipa goyo sasa. Tunaambia gota ungojea check tena hata tena ukiuliza sana. Mimi mwenyewe nitakuwa na wewe mara ngapi na sign ma document. Yes, number payment will be done next after 30 days after yes. You have signed. Yes, mzee. Yaani 30 days after umerudisha ile email. Lakini unajua ile ni show. Logo. Yes, mzee. Ile club. Ile hapana event. Yes, mzee. Event ndio wanakuja njavi wanapotea. Ile yes. Ni club iko na license na premises. Aihami iko mahali moja. Unajua si okay, si eti watakuja njavi mara iko waterfront. Yes, mzee. Ama iko bahali uishi eti bado unaishi uko Kisumu na unaishi Nairobi. Iko Nairobi na unaishi Nairobi. Yes, mzee. Si ukoje asubuhi. Yes, mzee. Hata kama ni saa mbili. Yes. Ukaya hapo useme kwanza mnipe chai. Maana kesi jakula. Sasa unakuja usiku unapata watchman unamwambia apigie boss. Tena kitu juu hata labda watchman ana namba ya boss. Walakin. Yes, mzee. Watchman tuna contract security company. Sasa yeye anajua boss wake ni wa security. Yes, mzee. Sasa unamwambia apigie mtu wa finance alipe DJ. Wewe unaona kama uko na akili. So hey. Hapo sasa si ndio ume mix oil na maji. Lakini umesema ameuma noti. Alilipo saa tatu, anaongea mambo. Dakika tatu. Na dakika tatu. Na akatuma message huko akasema matter resolved. Na akasema asante. Initial alikuwa anataka cloud na jina langu. Maana yake akimaliza video anasema tena ambieni kiarija endelea kupost Range Rover yake. Range Rover yangu ndugu na nilinunua kivyangu. Kabla hata club kujamaliza. Unaona ni kama hiyo pesa tuliuza jana ndio nilichukua nikanunua hii Range Rover. Sijaelewa. Hiyo ndio. Piger sasa moja ya matakolia. Hii ni ya DJ Basha amuke kutoka kwa hiyo ndoto wako. Hata ukilipwa show kila tena siku. Tena uwe DJ? Hapana, hiyo ni ya kumuamusha. Amusha ya tena na matakolia lia ya left. Hapana, sasa hiyo ni ya kumuamusha hapa na ngodhita. Yes, mzee. Ili aweze kukokoa. Sinema. Kweli mzee. Lakini umemtumia pesa ukiwa hapa Japan. Kapa. Tase mimi iko watu huko Nairobi wanamfanyia kazi kapa. We, lakini hii joto ya Japan bro. Jotola. Tuko sawa, tuko ndani ya. Yes mzee. Waje pia tutakwenda kuogelea hapa Pacific Ocean. Oh, iko hapa karibu kapa. Iko hapa kapa. Mahali ile ule nde. Sasa usema hapa. Si wako hapo? Si ndio tunatoka hapa. Na unajua amefungia ile inaitwa batoni utaijua? Eh. Kiona tu ndege iko na batoni moja. Sasa leo ndugu yangu leo natoka hapa na kitu cha samurai sword. Samurai sword. Oh, iko hapa. Hai. Nichemka hapo. Tena watufuze mangumi ndio tukirudi huko. Sasa utaamka. Hiyo ujigomeza ya kunichezea chezea Nairobi. Twende na nyuki tuambie wale vijana. Halo. Halo. Wale vijana walitupiga wale. Watafurahia. Tawafurahisha. Tawaletea sinema. Yes, mzee. Yes, Evelyn. Ha, sasa watu wetu tutakuwa tunapiga tour ma countries. Of rather sasa sija nyu. Tukaona 26 tuko international. Tena tukae Kenya peke yake. Au hapana. Haiwezekani. Kwani sisi so, ni kesho umesema tunaenda wapi? Kwani sisi ni Edigo Bari. Kwani sisi ni nani? Sisi ni Bugana sasa sorry. Hai, tunapiga lap. Eh. Maboska? Ka best. Eh. Piga wangu tu. Piga wangu. Oh. Wanatuwatch. So big up myself kila msia anatuwatch. Yes, na msubscribe kwa hii channel ama ni wakute hapo nyumbani wa mwage majumari. Tuwa mwage majumari. Tuwa. Kakawa. Hello. Make sure una subscribe ana. Na apana tafadhal. Yeah, yeah. Apana? Apana tafadhal. Ni lazima. Tafadhal. Yes, na fadhal. Yeah. Asanteni sana. Yes. Jua kesho. Big up myself one more time. Kesho tunaenda Congo. Kesho tuko Congo. Yes. Batoto ba Congo. Ofrada bakuja. Batoto bakongo mzee Bugana sosoria bana karibia. Yay! Yes. So ambiye president tunakuja. Yes. Asante katia sisi waya. Katia waya.